Praise be there. My waist is audible. Inasikika kwa umbali. Unajua Afrika ndio unapata kiuno kama hizo. Mwanaume mzungu haezi, iwe Lingala, iwe Rumba, au anashindanga tu hivi. Nafurahia nimeona Waafrika hapa wote. Hata hao wazungu ni Waafrika. We tangu zaliu zaona mzungu amekaa regular. Wazungu, I'm saying that in Kenya now we also have Black Panther. Unajua hapa Afrika wanaume, kuna siku tutai baki wanaume tupu hapa Afrika. Juu wanawake wetu wanageuka wazungu wote. Wanawake wanatan kala wote. Kitu imebaki Afrika kwa mwili yao ni magoti. Elbo. Kiuno ya vidole. Wanawake free all black people. Lakini Waafrika tupendani. Kama kuna watu bado wanafuata mila za Afrika, ni watu wa mijengo. Waafrika walikuwa watu wenye nguvu. Mtu wa mijengo ukichokoza bibi yako anaweza kukupiga kofi usikia ni kama mawe ya 9x9 imekuangukia. Watu wa mjengo sisi ndio bado tunafuata mila ya Afrika. Wazungu walikuja walitupata hapa. Walitupata hapa wanaleta wanatubadilishia mila. Ati yo ukikula unafaa kufunika mdomo. Kwani unakula sumu? Watu waheshimiane hapa Afrika. Kazi yako kwa mfano Mwafrika mwenzako akikoroga kokoto. Unasikia Mwafrika anasema hiyo ni masomo ni muhimu. Lakini mzungu kama anakoroga, unasikia huyo ni engineer mkubwa sana. Eh? Hata town, mahokas, kila mtu heshimu kazi ya mwenzake. Unapata mahokas hapo town wanauza vitu mzuri kwa jam, doli, vitabu, chat books, toy guns. Jioni ikifika siji wananusanga aje sisi ni watu wa mjengo. Wanaanza kutuuzia vitu za madharau. Ati dawa ya kunuka mguu. Dawa ya kupasuka mguu. Dawa ya minyoo. Nani aliwaambia kupasuka mguu ni ugonjwa? Kupasuka mguu si ugonjwa, hiyo ni njia ya mguu kukuambia nisugue. Huku watu wa mjengo, Amerika mtu anajua sabuni ya kuoga ni ya kuoga. Ya vyombo ni ya vyombo. Hapa Afrika unapata bibi anaosha vyombo hapa, mwanaume ako kwa bafu wanashare. Ati baba nanja laleta nipige tu kwa kichwa kidogo.